يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان، اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. طيبة طيبة، you're the cure and the healing. We miss you so much and hope to see you. We hope to see you. لما صار المركب ناساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي ما جيناني. يا طيبة يا تيم الولهانا، يا تيم الولهانا. When they traveled to see you, they had forgotten me. With my tears, with my sorrow, with my yearnings, they had taken my heart with them for you. Oh, Taiba, you are my messenger star. You're my messenger star. Ya Taiba, ya Taiba, ya dawa layana, shtiqna lak wal hawa nadana. والهوى نادانا. قبلتي بيت الله صابر، علاني يوما لك زائر. يا ترى هل تراني ناظر للكعبة وتغمرني بأمانة، وتغمرني بأمانة. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. طيبة طيبة، you're the cure and the healing. We miss you so much and hope to see you. We hope to see you. نبينا أغلى أمنياتي، أزورك لو مر بحياتي، وبجوارك صلي صلاتي، واذكر ربي واتلو القرآن، واتلو القرآن. Oh my prophet, my most precious wishes is to visit you one time in my life and near you to perform my prayer. Invoke my Lord and reading the Quran, reading the Quran. Ya Taiba, ya Taiba, ya dawa layana, shtiqna lak wal hawa nadana. بشراك المدينة، بشراك بقدوم الهادي، يا بشراك فهل لي مأوى في حماك. أتملى فالنور سبانا، نوركم سبانا. طيبة طيبة، you're the cure and the healing. We miss you so much and hope to see you. We hope to see you. يا طيبة.
طيبه يا طيبه يا دواء العيانة شتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. kusoma Qurani na kusoma majina ya Mwenyezi Mungu katika Tawhidul Asma, na tutakapomaliza tutakuwa na darasa kidogo kuwaonesha Uislamu ulisemea ni juu ya miaka ya mtu insha Allah. Basi kwa hiyo tutamwakilisha Sheikh Kudra auzurishe Fatiha tusome sura ya Yasin na Tawhidul Asma insha Allah. Bas tunaomba Mwenyezi Mungu tie heri katika mama yetu na mwili wake, na uongoze kizazi chake, walete heri, walete baraka, wenye kuwa Kinshasa, wenye kuwa hapa, wenye kuwa na makazi. Allah walinde na fitina, walinde na balaa, walinde na watu wabaya. Bisiri Fatiha. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim Yasin Wal Qur'anil Hakim Innaka Minal Mursalin Ala Siratil Mustaqim Tanzilal Azizir Rahim Litunzira Qauman Ma Udhira Aba'uhum Fahum Ghafilun Laqad Haqqa Al Qawlu Ala Aktharihim Fahum La Yu'minun Inna Ja'alna Fi A'naqihim Aghlalan Fahiya Ila Al Adhqani Fahum Muqmaun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأرشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وبشر الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأخذنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوما مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ما لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أعتقد من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منظرون وآية لهم الأرض ضعيفة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم ينبغي درك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقول الوعد إن كنتم صادقين ما يجمعين توا فأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون وإن بسور فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا أوعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك ينتظرون لهم الحاجة ولهم ما يهتمون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تعملون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمرون ننكس في الخلق أفلا ينقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون
يَنْصُرُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ فَلَا يَحْزُنُكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ أَوَلَمْ يَرَوْا الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا فَإِذَا أَنتُم مِّنْهُ تُوقِدُونَ أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى أَن يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَىٰ وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ إِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونُ فَسُبْحَانَ الَّذِي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا. فرج علينا يا الله يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله أسرى بالمرء في كل محياه وأحسن ما يلقاه من أجر أخراه إذا ما دعا رب السماوات مولاه أيا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو kusimama kuliko dunia waman kama jofa laili khaufa wa marwana na khaswa na wale wanaosimama katikati ya usiku kumwomba Mwenyezi Mungu na hofu wa ansabi zikri lahi lillahi mu'lina wakashinda mchana kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtangazia sifa zake aya hasana alawsafi ya hasana sana wa ya musina alamal alama bihusna Yeah.
ويحرك في تنزيل هو الله.
Yeah.
الذي تكدسني الأشباه إذا قوه وتنزعتنا مشابهة الأمطار صفته وحيدنا من كلة موجودة من غداب البر معروف بإسان موصوف ومعروف بلا كاية وموصوف بلا نهاية أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء لا يصاب إليه البنون ولا يفنيه تداول الأوقات ولا تعينون الصنون كل المخلوقات تحت كار عظمته وأمره بين الكاف والنور وأحط بكل شيء علما وغفر ذنوب المسلمين كرما وحلما ليس كمثله شيء وهو الصريح البصير اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير يا نيم المولى ويا نيم النصير غفرانك ربنا واليك المصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يفعل الله ما يشاء tunamalizia kwa dua kisha shekhe atatoa darasa kwa nini tupo hapa inshallah na kuongeza kutukuru Allah mtatu na tunamalizia inshallah لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد امين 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 Samii mume wake alitangulia kaburini kwa baraka dua hii ya Rabb alamin. Mungu tunaombea watoto wake ya Rabb alamin. Amin. Mungu mwenyezi anautumika Kinshasa ya Rabb alamin. Allah umulinde. Amin. Na badaa. Amin. Na shari. Amin. Na fitina. Amin. Na sumu. Amin. Na masasi. Amin. Na watu wabaya. Amin. Ya Rabb alamin. Amin. Pamoja na watoto wake wanaotumika hapa ya Rabb alamin. Amin. Mwenyezi Mungu najua majina yao. Amin. Najua kazi yao. Amin. Najua watu wanaotumika nao. Amin. Allah uwalinde. Walinde na fitina, walinde na balaa, walinde na shari, walinde na masasi, walinde na sumu, walinde na watu wabaya, watuwarejesha kwa milioni lakini kumaliza na wazee wabaya. Amin. Ya Rabb alamin. Wafungulie baraka na heri. Amin. Pitia dua hii ya Rabb alamin. Sisi sote hao tufungulie heri. Amin. Tufungulie baraka. Amin. Washeri waliosoma, waliofika amina. Tunamwomba haya tuliyokuja katika dua hii ya Rabb alamin. Kwa sababu ya Qur'ani, kwa sababu ya maneno yako. Amin. الذي أخرج الناس من سعد القصور إلى ضيق القبور.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anayewatoa watu katika nyumba waliozijenga kwa wasaa na kuwafanya wapelekwe makaburini wakazibwe kwenye bomba nane wa manadani wa kaburi. Rahma na amani zifikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Muda wa dakika tano tutapenda kuwazungumzia Waislamu na wale wasio Waislamu sababu sisi kuwa hapa. Fa inna likulli maqamin maqalan, kila kisimamo kina maneno yanayostahili kuzungumziwa katika kisimamo hicho. Kisimamo chetu hiki tumeisimama kwa sababu ya kukumbuka miaka 70 ambayo mama yetu Hajjat amekamilisha leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an takatifu, awalam nu'amirkum ma yatazakaru fihi man tazakar waja'akum an-nadhir. Mwenyezi Mungu amesema kuwa, je, hatukuwafikisha katika miaka ambaye munastahili kukumbuka wale wenye kupenda kukumbuka? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa, al-umru alladhi a'zara Allahu fihi li-ibni Adam 60 wa 70 sanatin, miaka ambaye mtu anastahili kumkumbuka sana Mungu ni tangu miaka 60 mpaka miaka 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an takatifu, amesema tena, wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuradu ila al-hadhali al-umri likala ya'lamu min 'ilmihi shay'a. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kuwa yeye Mungu ndiye aliyetuumba, baada kesha kutuumba yeye ndiye atakayetuua. Wa minkum man yuradu ila ardhali al-umri, katika nyinyi wako wale watakayebahatika kupata umri mrefu, likala ya'lamu shay'a, na wakafikiwa kuwa na umri wasijote na chochote. Na kuna wengine wanakufa sipate bahati ya kuwa na miaka kana hii. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa, fi hadhihi sinni yahsalu lahu dhu'fa alquwa, mtu atakapofikia miaka 60 au 70 ni lazima akumbuke kwanza nguvu yake itapunguka na akili yake hivyo hivyo itapunguka. Kwa hiyo kwa kumalizia ukumbusho kana huu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaomba dua kana hii, ikiwa mtu atafikia miaka 60 au miaka 70. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl, ewe Mwenyezi Mungu najikinga kwako nisiwe shishe nisiwe bakhili, walkasal nisiwe mfifu wa ibada, walharam nisiwe na umri wa kukosa kuwa na akili, waljubun na nisiwe mvivu, wa min adhabi al-qabri, na ikiwa nitakufa nikinge na adhabu ya kabri. Kwa hiyo tunamalizia darasa letu kutokana na sababu hii ya sisi kuwa hapa. Jaa ajuzun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja mama mzee alimfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kuwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, id'u la an yadkhalani aljanna, umniombe kwa Mwenyezi Mungu na mimi mzee nikaingie peponi. Nabii akasema kuwa, inal jannata la tadkhulu ajuz, hakika pepo haitaingiwa na wazee. Huyu mama akalia sana, basi kwa nini Mungu ananifanya niwe mzee na nikafa nikashindwa kuingia peponi? Malaika Jibril akamshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aya ile kusema kuwa, inna ansha'na hunna insha'an faja'alna hunna abkara. Mwenyezi Mungu anasema kuwa, hakika mimi Mungu nitawabadilisha, nitawauma muwe wapya, faja'alna hunna abkara, na mtakuwa mabinti mabikra. Kwa hiyo kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya hija, kwa sababu ya zaka, kwa sababu ya sadaka, Hajjat akifa leo Mwenyezi Mungu atambadilisha katika maumbile kwa mnasaba wa aya kana hii. Kwa sababu mama mzee alienda kumwomba mtume amwombee ingie peponi, na ndiye alisema kwa wazee hawataingia peponi. Lakini huyu mama alilia, alipolia huyu mama ndiye malaika Jibril akashuka sababu ya kilio cha huyu mama.
Malaika Jibril akasema kuwa inna anshaana huna insha'an waja'alna huna abkaran, hakika mimi Mungu nina uwezo wa kumbadilisha mtu ambaye alikuwa ni mzee sana asije peponi na uzee aingie peponi kwa miti na mikra. Basi hiyo kwa sababu ya sala, kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya funga, kwa sababu ya hija, kwa sababu ya sadaka na ibada anazozifanya haja akifa leo, Mungu atambadilisha na kwa miti na mikra na anaingia peponi. Basi hiyo aya kama hii inapatikana kwa sura ya 65 aya ya 35 hadi 36. Ndiyo Mungu anasema kuwa inna anshaana huna insha'a waja'alna huna abkaran, yule ambaye atajibuta ni mzee ni mgongwe akifa, Mungu atamubadilisha maumbile yake anamfanya kuwa bikra na anaingia peponi. Basi kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Darasa letu linamalizika. Tulipenda kuwakumbusha kama Mungu alete baraka katika familia hii. Bariki familia hii. Miaka iliyotangulia tulisoma dua hapa, tukamwomba Mungu kusema kuwa liwali alipokuwa hapa guvernere kaongea, tuliomba dua hapa. Tukasema Mungu asitumikie tena hapa Goma. Mungu akakubali dua, akawa waziri mwenye kuhusika na mambo ya mazingira, leo yuko anatumikia Kinshasa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini basi asiwe president wa nchi? Kwa nini asiwe rais wa nchi? Alikuwa liwali hapa kila leo, mase tunaombaka dua hapa. Tunaomba dua, tukaomba dua mashesefu, mashekudra, tukasema ewe Allah, liwali alikuwa hapa akikaa. Tukasema Mungu mubadilishe awe na ngazi ya juu, leo anakuwa waziri Kinshasa. Na tunamuomba Mungu awe president ya republika. Akakosa yeye kuwa wadogo yake wako na masomo ya siasa wao na wao ijapokuwa maraisi au watoto wao. Basi kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wale waliochika mwito kana huu wa kukumbuka tarehe kana hii ambaye mama yetu anaeneza miaka 70. Lakini Mungu anasema asijikute na uzee, akifa leo kwa aya kana hii, Mungu atambadilisha kuwa bikra na anaingia peponi insha Allah. Basi kwa hiyo tutamwalika Shekudra ambaye ni imamu wa msikiti wa ofisi aje amalizie dua. Familia hii ni kabambi sana, upande wa baba na upande wa mama. Mwenyezi Mungu alete kheri katika familia hii. Mwenyezi Mungu alete kheri katika kizazi hiki na wapatikane wengine watakayeendelesha ibada kana hii. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna kuomba dua na tutamwalika waziri kusimama kuwa na neno, kwa sababu kwanza mimi nakuwa naye miaka kali 20 simuonake tena. Nitashukuru sana kusikia sauti yake na kumuona insha Allah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Tunashukuru kusimama mbele yenu waheshimiwa watukufu. Tuko hapa kunyumba ya Aliati kwa mama yake na ministre pamoja na familia hii. Tunakuja kumuomba Mungu. Hii ni nyumba yetu. Manake na polisi nisha tujua, katuona tuna makanzo, wanajua si barakuya kwa mama. Makatuona tu hata usiku mchana, wanajua barakuya kwa mama, bali ni batu ba mama. Na ye ministri anatujua, na manake watoto wake wote wanisha tujua. Kwa hiyo tuko hapa na furaha, tuko na furaha na tunataka kuomba dua ya furaha, ili daraja inaopanda pole pole basi iendelee kupanda. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba Allah wa mbingu na ardhi, tuko hapa katika nyumba ya mja wako Ayati ambaye amezaa watoto wake na watoto wake wamesoma. Tulikuwa na mtoto wake hapa, alikuwa ni governor governor, alitusaidia kwa mengi sana sisi Waislamu. Hindi ya kuswali kwenye uwanja alikuwa anaturahisishia karatasi tunaenda kuswali. Mambo ya maparke, mambo ya wapi, alikuwa anatusaidia. Uislamu unasema hapana kusahabu wema wa mtu. Kama mtu alikufanyia wema, hapana kusahabu. Kwa hiyo tunamuombea dua ministre ama amulinde na bala na shari na fitina na sumu ya direkte na karuo
na masasi na wenzake anaotumika na ukazi. Mwenyezi Mungu tunasimama hapa mchana wa leo, siku ya leo, tarehe ya leo, wiki ya leo, mwezi wa leo, mwaka huu, muangalie mja wako maana popote atakayetembea ya Rabbul Alamin. Kuna wengine wako kwa kazi anatumika nao, wengine wanachekeshana kumidomo, lakini kwenye maroho wanawaziana mabaya. Allah umulinde na umunusuru ya Rabbul Alamin. Leo iko ministre kwa akili yake na ufahamu wake na kujulikana kwake na watu ambao wanampenda. Mungu tunamuomba umtayarishie nafasi ambayo kesho aitwe president ya Rabbul Alamin. Pamoja na wadogo yake wote ambao wanaosoma wako hapa. Allah awalinde, Allah awahifadhi, Allah awanusuru, awapatie maisha mazuri, awakingi na vifo vya ghafla, awakingi na masakrifisi ya watu na masasi na karuo na wachawi na watu wabaya ya Rabbul Alamin. Pamoja na ajati mamo yao ambaye aliwazaa kwa shida, anaolea kwa shida, na leo sasa ni muda wa ajati kufurahi. Tunaomba ministre pamoja na watoto wao wamfurahishe mama yao, acheke usiku na mchana, akawa kitandani acheke kwa neema ya watoto wao, akawa anaamka acheke kwa neema ya watoto wao, wasimsahau mama yao usiku kama mchana ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuletee amani katika nchi yetu. Allah utuondolee vita, Allah utuondolee vita, utuletee amani ya Rabbul Alamin. Pamoja na rais wetu na kamati yake, ama uwalinde na uwanusuru ya Rabbul Alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli tunawashukuruni sana kwa ajili ya Mungu na kutafuta radhi ya Mungu. Hii ni sauti tumeitoa, lazima tutamwona mama yetu asichoke kufanya alipokuwa anafanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa kwa heshima yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun allahu samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ilikuwa ni sala ambayo mzee alikuwa anatufundisha kwa muda ambao tulikuwa tunajifunza juzu ama ambao tulikuwa tunajifunza tangu sura ya Alhamdulillah mpaka mwisho. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwa mashehe ambao kwa sasa walikuja ili pamoja na nyinyi tuweze kusherehekea miaka 70 ya mama kwa furaha kubwa sana, kwa shangwe. Leo ni furaha, leo ni cheko vidomoni, kwa sababu iwe katika Korani ama katika Biblia, miaka 70 ni miaka ya kusherekea, kwa sababu sio kila mtu ambaye anafikisha hiyo miaka. Na wengi husema ni neema kufikia miaka 70, na ndio maana sisi kama kizazi chake pamoja na wengine tulisema tujikusanye ili tufike hapa Goma tuweze kuungana pamoja, alafu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambaye ameweza kututendea tangu kuzaliwa mpaka sasa, na hasa pia kumpigia asante mzazi ambaye ametulea tangu utoto wetu mpaka leo, na pia kumpigia asante baba ambaye ametuacha, sababu yeye hakupata hii neema ya kuweza kupata miaka 70, alituacha miaka 56 peke yake. Lakini najua pale alipo anakuwa na furaha vile mtu wake ameeneza miaka 70. Kwa hiyo pia tumpigie makofi pia sehemu alipo.
tunaendelea kuwashukuru nyinyi wote na hasa mashehe kwa dua nzuri ambayo umeweza kutufanyia kwa jioni ya leo. Nawaza na sisi imeweza kutugusa, na tunawaza wote ambao walisherekea na sisi leo wamepata katika mawaidha hii maneno matamu na mazuri sana. Na kitu ambacho niliweza kushuhudia masaa zilizopita hapa karibuni ni kwamba mama anasherekea miaka 70 na sisi watoto waliozaa, na sisi ambao tumezaa watoto, na wale watoto ambao wamezaa watoto, kwa ujumla tumekuwa watu 70 leo. Yaani ni kama kitu kipya, anaeneza miaka 70 na kizazi chake kwa sasa ni watu 70. Na mambo ya kupigia shukrani sana Mwenyezi Mungu, na tunasema asanteni sana. Kwa hiyo nawaza yeye mwenyewe ataendelea kuwa na kicheko mdomoni, na sasa nawaza na furahi kuona watoto wake wanamzunguka na kuendelea kufanya juu chini ili aendelee kuwa na furaha, na magonjwa yake tutaendelea kuangalia vipi tutafanya juu chini, lakini ni Mungu ndiye anaendelea kutupatia nguvu. Sasa basi sina maneno mengi isipokuwa tu tumesikia shida ya msikiti ya ofisi na zingine. Sasa leo ni miaka yake 70, labda naye atapana hata sake 70 ya simenti bana. Takbir. Allahu akbar. Tutakuwa ni namna pia ya kusherekea na Waislamu miaka yake 70, ile ile saki 70 ya simenti zaidi. Na kule Katoi kwake, kumsikiti ya Katoi nako pia atapana vile vile mwingine saki 70 pale. Alafu zaidi pia kwa majenzi kwa kuendelesha, na ingine itafanyika baadaye, sio itasemeka hapa kwenye microphone. Asante sana, Mungu atubariki sisi sote, kila mtu kwa jina lake. Amen. Joyeux anniversaire, bon anniversaire mama. Merci beaucoup. Nabi salam alaykum, ya Rasul salam alaykum, ya Nabi salam alaykum, ya Rasul salam alaykum, ya Habib salam alaykum, salawatullah alaykum, ya Habib salam alaykum, salawatullah alaykum, ya Nabi salam alaykum, ya Rasul salam alaykum, ya Nabi salam alaykum, ya Rasul salam alaykum, ya Habib salam alaykum, salawatullah alaykum,
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان نوى الدرجات يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان
نحن من القوم به سكن وبه من خوفهم أمين نحن من القوم به سكن وبه من خوفهم أمين وبآيات القرآن علوم فتعد فينا أخا الوهن يا رسول الله تداهم يا ربي أختنا العروس في هذه اللحظات لا يسعنا إلا أن نقول لك ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم لابنته فاطمة عند زواجها من علي رضي الله عنهما بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. عروسنا الليلة يا محلى العروس جمال وعفة وخلق ودود عروسنا الليلة يا محلى العروس جمال وعفة وخلق ودود بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير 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 بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير بخير
قال مالي وتفقد الطير فقال مالي وتفقد الطير فقال مالي لا Gönüllerde hasretin var, yürekler
yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message. Brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. محبت کی مہک سے یہ زمین و آسمان آباد ہے. رحمت کی برسات آتی ہے دل و جان. یا رسول اللہ ایوہ المختار فینا زادنا الحب حنینا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. المركب ناساني صاروا قدام
دمعي ما جفاني أخذوا قلبي مع جناني يا طيبة يتيمة الولهانة يتيمة الولهانة يا طيبة يا طيبة يا دعوة العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا قبلتي بيت الله صابر علني يوما لك زائر يا ترى هل تراني ناظر للكعبة وتؤمرني بأمانة وتؤمرني بأمانة يا طيبة يا طيبة يا دعوة العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا نبينا أغلى أمنياتي أزورك لو مر بحياتي وبجوارك صلي صلاتي واذكر ربي واتلو القرآن واتلو القرآن يا طيبة يا طيبة يا دعوة العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا بشراكي المدينة بشراكي بقدومك هادي يا بشراكي فهل لي مأوى في حماك أتمنى فالنور سبانا نوركم سبانا يا طيبة يا طيبة يا دعوة العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا wazazi wasimame na walete makelele kuna tega sumusimu na itaka wakadisa wakadisa jamaa zote zilete pujo kusar please kusar wakadisa wakimese wapama mushakirine sana tuya watu wanaingina simu na wazazi walete makelele juu ya jamaa zote sikote enfants à leur place. Hadjat Fatouma Julienne va rester là-bas, là-devant. Jama Kimbele, à son soisat, c'est nos avocats d'Atazali. Nos avocats d'Atazali d'Atazali, accentés. Elles sont le micro d'ici, s'il vous plaît. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس
إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله wanajua kula kwa mama, wanajua
wanajua magonjwa ya mama, wanajua shida ya mama, huku ndio kuzaa kuzuri. Kwa hiyo sisi Waislamu pamoja na Ajati tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mama yetu huyo Ajati, amejaliwa yeye kupata kizazi kizuri. Watoto wanampa nyumba, watoto wanamfanyia kila kitu, watoto hawamsahau mama. Haitoshe, wanamtoa hapa, wanampeleka Maka, akaenda kuhiji. Baada ya njia yake akarejea, na baada ya kurejea yuko hapa ni mgonjwa, lakini watoto hawamwache, wanashughulika na afya ya mama yao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huku ni kuzaa kuzuri. Sasa kuna kuzaa kubaya, unakuta mtoto anahitaji hapa, anahitaji hapa manyumba na magari na magorofa na mengineyo, lakini ukaangalia basi mzazi anaonana, wewe mwenyewe ukapika tu unasema audhubillahi minash shaitani rajim, na mwingine akipika analia. Nafikiri kama huyu mama amezaa ama huyu mama hakuzaa, huku ni kuzaa kubaya. Mtoto hajui njaa ya mama, mtoto hajui magonjwa ya mama, mtoto hajui magumu ya mama. Mama analala fasi mbaya, nyumba inavuja, lakini yeye ana magorofa na magorofa na magorofa. Sasa hivi ukamtembelea yule mama unamkuta yuko analia, mama ni nyinyi sielewe mtoto wangu, niko nalia kisama na fasi niko nalala, nyumba inavuja, usiku ukiingia mvua ikinyesha, niko wima na nalala wima mpaka vile usiku ukakuta. Na uwasomeshe, kwa sababu matunda ya wale watoto kile Mungu anawatarishia mbele hakutajua. Hawa wote tunao leo marais. Nani alijua kama atakuwa rais? Hakuna. Nani alijua kama mama hapa atakuwa aje? Hakuna. Wana sisi wote hatujui. Nani alijua kama mtoto wake atakuwa ministri? Nani alijua? Hakujua, na mama hakuwa anajua. Lakini ni elimu ya Mungu. Tusali na tuwaombee watoto wetu dua, Mungu awaongoze. Kisha tuwasomeshe, huenda yale kazi tunafanya kesho yatatoa matunda mazuri. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa, kwa sababu hili mama na yeye ametangaza neema ya watoto wake. Kakukua hii sale tu ni gharama, chakula ni gharama, kinywaji ni gharama, na kumweka mama hapa hadharani ya watu wote waliohudhuria, hii ni shukrani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi Allah aendelee kumlinda mama yetu, amuondolee magonjwa, amuondolee udhaifu wa mwili, ampatie afya njema, ampatie ulimi wake uzidi kumtumikia Mungu siku kama vile mchana, pamoja na watoto wake, pamoja na kizazi chake. Wanaume na wanawake waendelee kuwa pamoja na mzazi wao, Allah awaunge mkono, awalinde na balaa, awalinde na shari, awalinde na fitina, azidi kuwazidishia baraka na kuwafungulia baraka, ili waendelee kumsaidia mama yao. Na mzazi aliyetangulia kaburini, Mwenyezi Mungu amuafu, Mungu atusamehe, na sote ambaye tumehudhuria katika sherehe ya mama yetu, Mungu atulinde, tulikuja salama na turejee salama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesoma sura ya Qur'an isipokuwa nyingi na vitatu tu peke yake. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام Julien, nimepita katikati ya watu kule naangalia kuku wa moja walikuja na zawadi kidogo kidogo kwa ajili yako. Magharibi ya leo jamaa ilisema nitateje mwatapana zawadi kwa waalikwa, lakini haiwezifanya mbaya mtu alikuja na yake asivutie naye apatie mzee wetu hapo. Lakini kwa leo nilidharishiwa ni zawadi kwa tate kwa ajili yetu sisi. Lakini mwalimu ana yake asimtie naye. Haileti tafadhali. Karibu ilo tete. Na kushukuru.